Kwa majina naitwa Silas Ulomi, ni mkulima wa zao la tumbaku kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Niko Gairo. Gairo ni eneo linalopatikana Morogoro na lina rutuba nzuri kwa ajili ya upandaji wa zao la tumbaku. Tumbaku ni zao la kibiashara na ni zao la mkakati ambalo linafanya vizuri sokoni kwa kipindi hichi. Zao la tumbaku linaanzia kwenye mabani, matuta, seedbed. Kwa hiyo unatengeneza seedbed, unatia mbegu na zitakaa mbegu ndani ya miezi miwili. Baada ya miezi miwili unachagua miche yenye afya, miche mikubwa kwa ajili ya kupata matokeo mazuri yenye majani 4 mpaka 6. Baada ya kufikisha hiyo miezi miwili umepata miche bora mikubwa na yenye afya, unakuja kurudi shambani. Na kwenye kupanda tunaanza kuanzia hekta 1, yani eka 2.5, ambao unaanza preparation of land. Unatafuta eneo ambalo ni zuri, ambalo lina rutuba, eneo ambalo halipo mabondeni, kwamba huenda likachukuliwa na mafuriko, maji yanapokuwa mengi, ongezeko la maji, wajikuta kwamba umepoteza tumbaku. Kwa hiyo ukishapata eneo la eka 2.5 ukubwa huo, unaanza kuandaa eneo, unalima, unatengeneza matuta. Kwa nini tunatengeneza matuta? Tunatengeneza matuta kwa ajili ya kutunza mbolea pamoja na maji. Kwa hiyo unatengeneza matuta katika eka 2.5. Kwa hiyo kuna mbegu mbili ambazo zinalimwa katika Tanzania. Kuna K362 na RG17. Ila hii hapa ni K362 ambayo tunakausha kwa kutumia miale ya jua. Sasa unarudi shambani, tunasema tuta hadi tuta. Tuta hadi tuta inatakiwa mita 1.2 hadi mita 1.5 tuta hadi tuta. Na mche hadi mche ni sentimita 45 mpaka 50. Na ukipishanisha sana, majani yanakuwa ni makubwa. Na yanapokuwa karibu zaidi, majani yanakuwa ni madogo. Kwa mfano kwa sisi ambao tunatumia ni miale ya jua, tunahitaji majani ambayo ni madogo, sio makubwa sana, kwa ajili ya kurahisisha ukaushaji. Okay, kwa hiyo ukishachagua miche yako ambayo ina afya na ni mikubwa, unakuja shambani, umeshapiga matuta yako vizuri, unakuja kuotesha mbegu ndani, mche. Baada ya kutoka kwenye seedbed, unakuja kuhamisha shambani. Shambani nayo inakaa miezi 2 mpaka 3, yani siku 90 mpaka siku 120 unakuwa umevuna tumbaku yako. Ukishaotesha tumbaku ndani ya siku 7 unaweka mbolea ambayo ni NPK. Baada ya siku 21 unaweza ukaweka kani kwa ajili ya kuimarisha afya ya mmea pamoja na jani, kwa sababu tumbaku ni jani. Jani ndo tumbaku. Kwa hiyo hii tumbaku yako iwe nzuri, lazima uweke mbolea, fertilization. Na kwa kufuata maelezo ya kitaalamu katika kuweka mbolea, ni mbolea gani ambayo ni nzuri na kwa wakati pia wa kuweka mbolea. Kwa eka 2.5 unaweza ukatumia idadi ya miche 18,000 mpaka 20,000 kutokana na gap filling, kwamba unaweza ukaotesha katika mstari, ikawa kuna baadhi ya miche ambayo ikwenda vizuri, lazima ufanye gap filling. Kwa hiyo idadi ya miche, kama umebakiza miche kwenye tuta, itakusaidia kuja kufanya gap filling, kuweza kukisia na kujaza shamba lote. Maana unaweza ukawa umepanda ndio eka 2.5, lakini sio matuta yote yamejaa tumbaku, bado una gap nyingi. Kwa hiyo gap filling, ukiwa na miche mingi, inakusaidia kufanya gap filling na kuweza kupanda shamba lote eka 2.5 ambao ni hekta 1 ya tumbaku. Tumbaku inahitaji mvua nyingi, sio lazima eti uwe na eneo lenye maji mengi au ufanye irrigation kwa ajili ya tumbaku. Tumbaku kishaota tu inahitaji mvua kidogo tu kwa ajili ya kutokana, kama unavyoliangalia mmea wenyewe sio mmea wa muda mrefu, ni mmea wa muda mfupi. Hizo siku 90 mpaka siku 128, ambapo ni kama ni miezi 2.5 mpaka miezi 3 unakuwa umevuna.
Hii ni tumbaku imefika kwenye stage ya kufanya topping. Topping ni stage ambayo tumbaku imeshakuwa, imefika kipindi cha majani hayahitajiki tena, inahitaji kwa ajili ya kunenepesha majani. Kwa hiyo hapa tunaikatia hapa kufanyia topping, kwamba ni mwisho wake wa kufanyaje, wa kukua. Kwa hiyo baada ya kukata hii, ina maana chakula chote kinanenepesha majani haya, kwa sababu tumbaku ni majani, tunahitaji ya majani. Kwa hiyo ili upate kilo hii tunauza kwa dola tumbaku. Kwa hiyo ili ni kwa kilo. Kwa hiyo ili tumbaku yako upate tumbaku nzuri, tunaangalia majani. Na tumbaku imegawanyika katika grade 3. Kuna daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la 3. Sasa sisi mimi nahitaji kupata daraja la kwanza. Daraja la kwanza ni ya majani ya juu ambayo yanatakiwa yawe strong, yawe makubwa, na kama unavyoona hii mishipa inatakiwa kwa ikiwa inaanza kukomaa, inaanza kuwa meupe kama hii. Inaanza kuwa meupe, ni dalili ya tumbaku imeshaanza kukomaa. Kwa hiyo tumekata hii kufanya topping kwa ajili ya kunenepesha majani yawe na afya. Yakishakuwa na afya na makubwa, ndio vyenye unaweza kupata kilo nyingi. Utachuma majani machache, utapata kilo nyingi. Tumbaku ni zao la kibiashara na zao la kimkakati. Ni mali ambayo isiyooza. Baada ya kukausha tumbaku, inasafirishwa mpaka nchi za nje, na uhitaji wa tumbaku bado ni mkubwa, na soko alisumbui. Ukishapanda tumbaku yako ukaikausha vizuri, soko lipo, wanakuja wanunuzi, wananunua kwa wakati, na unapata fedha yako kwa wakati. Kwa hiyo soko la tumbaku bado lina uhitaji mkubwa, na maeneo mengi hawajaotesha tumbaku. Kwa hiyo tumbaku bado inahitajika kwa wingi. Kwa hiyo soko la tuwetu wasiwasi kwenye soko la tumbaku, kwamba soko ni la uhakika na bado uhitaji ni mkubwa, sio Tanzania tu na nje ya Tanzania. Kwenye zao la tumbaku kuna vitu ambavyo lazima uzingatie ili usije ukapata hasara na ukapoteza ubora wa tumbaku. Jambo la kwanza la kuzingatia ni kipindi ambacho unaanza kukuza mbegu. Umeshamwaga mbegu kwenye seedbed, unakuza kwenye tuta. Ni sehemu ya muhimu sana kumwaga maji ya kutosha, kupiga dawa kwa ajili ya kuzuia mchwa pamoja na kuzuia parasite, wadudu wale ambao wanakuja kula majani. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza miche mizuri, lazima uzingatie dawa na mbolea pamoja na maji ya kutosha ndani ya miezi 2 ili uweze kupata miche yenye afya. Baada ya kuja shambani, jambo la kuzingatia la kwanza ni kutafuta eneo zuri. Eneo zuri ambalo alipo kwenye mwinuko mkubwa, ambao labda maji mengi yatakuwa yanapita, na kwa sababu ukiangalia umea ni mdogo, hauwezi ukawazuia maji mengi yanotoka milimani. Kwa hiyo tafuta eneo ambalo ni zuri na liko mbali na maporomoko ya maji kwa ajili ya mafuriko tunavyosema, ili usije ukapata hasara. Kingine kuzingatia ni mbolea. Lazima uweke mbolea kipimo ambacho kimeelekezwa na mtaalamu ili uweze kupata jani lenye afya. Ukipunguza mbolea utajikuta kwamba unapata majani madogo, na sokoni utajikuta baada ya kupata grade 1 unapata grade 2 au grade 3, kitu ambacho kitafanya kipato kitashuka. Kwa mfano hapa kuna 2.5 eka. Eka 2.5 nategemea kupata milioni 15 au milioni 20. Kwa hiyo ukijikuta kwamba labda mbegu uliozalisha, shamba ulilochagua, hujazingatia maelekezo ya mtaalamu kwenye kupanda hatua kwa hatua, shina na shina, tuta kwa tuta, utajikuta kwamba ndio umepanda 2.5, lakini hujazingatia vipimo ambavyo vimekuwa na mtaalamu. Kitakufanya wewe unapunguza production. Kwa hiyo utajiona nimelima sehemu kubwa, kumbe ni sehemu ndogo. Kwa hiyo ni vitu vya kuzingatia ili uweze kupata faida na manufaa katika zao hili la tumbaku. Kwa kijana au mtu yote ambaye anataka alime tumbaku ni rahisi, kwa sababu tumbaku ina gharama. Hekta moja unatumia sio chini ya shilingi milioni 4. Kwa hiyo kuna vikundi vya AMCOS mbalimbali
vijana wajiunge kwenye vikundi vya AMCOS, wanakopesha fedha. Ukishajiunga kwenye AMCOS mkawa na vikundi vyenu, serikali inakopesha fedha kwa ajili ya zao la tumbaku, kwa sababu ni zao la kibiashara na serikali inatoa mikopo. Kwa hiyo vijana waanzishe vikundi vya AMCOS, watapata mikopo, wataanzisha kilimo cha tumbaku, na ni kilimo ambacho ni rahisi sana, ila japokuwa inachukua gharama, lakini kina mafanikio makubwa. Tunashauri zao la tumbaku kama ni zao la kibiashara kwa vijana wengi au mtu yote ambaye anataka kujikita kwenye kilimo. Kwa nini alime tumbaku? Tumbaku ni zao la kibiashara ambalo halimtupi mkulima, kwamba yani unaweza mkalima mahindi, kila mtu amelima mahindi, lakini tumbaku nina uhakika wa biashara, ni zao la kibiashara, sio la chakula. Watu wanaweza mwaka huu watu wakalima mahindi mengi wakapata na yasiwe na soko kwa sababu ya sio zao la kibiashara, ila ni zao ambalo muda wote liko sokoni na linanununika na bado linahitajika. Kwa hiyo ni zao la kibiashara ambalo linaweza kumtoa mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiuchumi. Tumbaku unaweza ukalima mikoa mingi sana, lakini kutokana ni zao ambalo halihitaji maji mengi, linahitaji mikoa ile ambayo udongo wake una kama kamchanga fulani hivi, yani kwamba sio ule udongo ambao unahifadhi maji mengi, yani tifutifu. Kwa hiyo mikoa ambayo yana ardhi tifutifu kwa zao la tumbaku linafanya vizuri zaidi. Hali ya hewa ambayo inahitajika, kwa mfano hii tumbaku tunapanda kwa kutumia mvua, kipindi cha mvua. Kipindi cha kuwa kwenye seedbed ni kipindi cha dry season, lakini hii yote tumepanda kwa kipindi cha mvua kwa kufuata kalenda ya mvua. Kwa hiyo sio lazima mtu uwe na shamba la umwagiliaji, labda uwe na mto pembeni, hapana. Hata eneo lolote ambalo kwa kutumia misimu hii ya mvua unaweza ukapanda zao la tumbaku na ukapata mafanikio makubwa. Kwenye swala la kuzingatia ubora, kwa sababu kuanza kupanda tumbaku kuleta shambani haujamaliza, kuna kuweza kuzuia wale wadudu ambao wanakuja kupoteza ubora wa tumbaku, ambao wanakuwa wanatoboa yale majani ya tumbaku. Na tumbaku kama tunavyosema ni jani. Jani likiwa lina ubora, limetoboka, thamani ya jani lafanyaje, linashuka. Kwa hiyo kuna wadudu ambao kama wanavyoonekana kwenye picha, au wanaitwa katapila, au ndo wanaotoboa na kula tumbaku. Kwa hiyo unatakiwa upige dawa kwa wakati, na kama umeona kuna dalili ya kuwa na wadudu wao shambani, inabidi upige dawa kwa ajili ya kuwatoa na kuwatokomeza kabisa, kwa sababu ni wadudu ambao ni hatari kwa zao hili la tumbaku, kwa sababu wanaenda kushusha ubora na kumaliza majani. Kwa hiyo ubora wa tumbaku ni jani, na mdudu akishatoboa jani na maana tumbaku ile tena haina thamani. Kwa hiyo kitu cha muhimu sana kuzingatia ili uweze kufikisha hiyo grade 1 na grade 2 ya tumbaku ni kuzuia hawa wadudu ambao ni hatari sana kwenye zao la tumbaku. Hapa mbele yetu yanaonekana ni mabani. Mabani haya ni mabanda maalum kwa ajili ya kukaushia tumbaku, kwamba tumbaku imeshakaa shambani, imeshakomaa, majani mazuri, kwa hiyo tunaenda kuyakausha. Kwa hiyo kwanza kabisa tunakuwa tuna bani la kuvundika. Tumbaku inatakiwa ivundike, ilainike, ibadilishe rangi kutoka kwenye kijani ije kwenye rangi ya nini, ya njano. Baada ya kuwa njano, tunaitoa, tunapeka kwenye bani la kukaushia, ambao bani lao la kukaushia kama unavyoliona pale ambalo linaendelea, na sisi tunatumia nishati ya jua kwenye kukaushia. Wenzetu huko kutumia moshi, tunatumia gharama kubwa ya kuni, pamoja na ni njia ambayo inachafua mazingira sana, lakini njia ni njia salama na rafiki kwa mazingira, kwamba inatumia miale ya jua kukaushia. Kwa hiyo zile gharama za miti, kupasha moto, kuchochea kwa ajili ya kutumia kwa sababu kuna tumbaku ya moshi
na ya mvuke, lakini tumbaku yetu sisi ni ya kutumia jua. Na ukiangalia mazingira yetu sio mazingira yenye miti mingi, kwamba tuna miti mingi ya kuni na kingine mazingira moshi na nini. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kukaushia tumbaku. Kwa haya mabani unaweza kutumia kwa misimu miwili. Kwa hiyo tunaweza tukaanza na mirunda kwa ajili ya kutengenezea fremu ya nje pamoja na baada ya mirunda na kupaua tunatumia plastic sheet, ambapo plastic sheet yenyewe inakuwa ni transparent, yani kwa ajili ya inazuia inaruhusu mwanga kuingia ndani. Kwa hiyo tunafunika na kuruhusu mwanga uweze kuingia. Kwanza tunaanza kuvundika ili kubadilisha rangi kutoka kwenye ukijani kwenda kwa njano. Baada ya hapo tunahamisha kwenye bani lingine ambalo ni dryer. Na dryer tunatumia miale ya jua kwa ajili ya kukaushia tumbaku yetu. Kwa hiyo inakuwa ni tumbaku ambayo ni rafiki kwa mazingira. Kwa mabani yetu haya hapa ya nishati ya jua tumetengeneza kwa urefu futi 8 mpaka 10 na upana ni futi 4. Lakini unaweza ukaongeza kutokana na ukubwa wa shamba lako lilokuwa nalo pamoja na wingi wa majani. Na kwenye hekta moja ambayo ni 2.5 unatakiwa uwe na mabani 6 mpaka mabani 8. Yes.